Mwanahabari maarufu wa kampuni ya Citizen TV Swale Mdoe alikuwa ameachishwa kazi kwa muda mfupi, ukipenda alikuwa amepatiwa suspension. Hii ni baada ya matukio ambayo yalifanyika pale kwenye kampuni ya Royal Media Services. Jamaa huyu basi tena amerejea katika runinga ya Citizen TV, huku akiacha mafans wake wakizidi kufurahia zaidi. Kama unavyofahamu, kwa mujibu wa taarifa ya kampuni ya gazeti ya The Standard ilikuwa imetoa taarifa hii ni kinukuu: Swale Mdoe was actually away from the screens because he was allegedly suspended by his bosses at the Royal Media Services that owns Citizen TV. Jamaa huyu ambaye alikuwa amekuwa suspended amerejea tena ndani ya runinga Citizen TV, huku marejeo yake yakizidi kuacha baadhi ya wale ambao walikuwa na mwenzi wakizidi kufurahia zaidi. Baadhi ya Wakenya wameenda katika mitandao mbalimbali na kutoa basi maoni yao. Huku ni kinukuu baadhi ya maoni kwa mujibu wa taarifa ya Wakenya ilikuwa hivi: Swale Mdoe is back on air. Good thing. Santos aliweza kuandika hivyo: Welcome back Babu Swale. While you were away, we really missed you. Baadhi ya Wakenya wamekuwa wakitoa hisia zao katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wakiweza kushukuru kwa yeye kuzidi kurudi tena kwa runinga ya Citizen TV.